Nashukuru sana bwana. Tuelezee toka ulipoanza kabla ya kuwa Rami kama Rami. Unaendesha gari? Aisee, mimi nilikuwa sina hata gari bwana. Nilikuwa nasoma, nikamaliza kusoma, nikaanza kazi, nikaajiriwa kidogo. Katikati ya muda nikajikuta najihusisha katika sanaa. Na mpaka leo hivi watu wakiniona wanajua mimi ni mwigizaji. Lakini vile vile nafanya mambo yangu mengine. Gari yangu ya kwanza ilikuwa ya mshahara wa kwanza ama ulichanga? Hapana, kipindi nilivyokuwa nimeajiriwa sikuwahi kubahatika kununua gari. Kwa maana mshahara nilikuwa naupata haukuwa unakidhi mahitaji yangu yote mpaka ninunue na gari. Lakini baada ya kuacha kazi, nikaanza kufanya kazi ya sanaa, ndipo nikaanza kupata matunda angalau, nikaanza kutembelea gari. Gari yangu ya kwanza ilikuwa ni Vitz. Baada ya Vitz nikanunua tena Vitz. Kwa nini Vitz? Ni uwezo wako, hela yako ama ni unapenda sana? Zuhura, unajua katika maisha bwana kuna jambo moja la msingi. Usiforce sana kitu kama wakati wake hujafika. Unajikuta mwenyewe unadhalilika. Nilinunua Vitz ya kwanza kwa mikononi mwa mtu, nikaitumia, nikajichanga tena, nikapata hela nyingine, nikaiuza ile gari na nikanunua Vitz mpya. Sio mpya kusema labda ni 00 kilomita, hapana. Niliagiza kutoka Japan, ndo nikaanza kutembelea tena Vitz ile lakini ikiwa haijawahi kutumika na mtu yoyote yule. Kwa hiyo ya kwanza ilikuwa na matatizo labda ya kufungua. Of course unajua unapokuwa unanunua gari mikononi mwa mtu ni tofauti na inapokuwa imetoka nje kidogo, inakuwa ina uafadhali. Ilikuwa inasumbua. Kwa hiyo nilikuwa na force sana nipate kwanza 10,000 ya kuweka mafuta kabla hata chochote kingine. Nilikuwa naweza nikatembea na gari nisiwe na pesa, lakini gari ikawa ina mafuta angalau ya kunirudisha nyumbani. Baada ya kutoka kwenye ulimwengu wa Vitz ukaingia wapi tena? Baada ya muda nimefanya movie kadhaa ikiwa bado na Vitz yangu. Mungu akanijalia kwa neema zake nikanunua Verosa mnamo mwaka 2014. Lakini vile vile nayo nikuitumia kidogo nikaikuta naiuza vile vile. Una tamaa ya pesa au unahitaji? Hapana, unajua mimi napenda magari na sio kwamba ni first priority katika maisha yangu gari, lakini tu napenda kwenda na wakati angalau basi na mimi nionekane naendesha gari nzuri. Kwa hiyo baada ya kununua Verosa nilitumia tena kidogo, nikaiuza, nikarudi kutumia ST. Aisee, unanikumbusha story moja ya Nigeria. Nilipewa scene nicheze kama mtu ambaye amepoteza kila kitu nikiwa katikati ya barabara. Nikawa mwenda wazimu kabisa. Lakini kutokana na circumstance hiyo mimi naona lazima ndapanda. Of course lazima ndapanda. Kama hakuna magari. Unajua kila mtu ana interest zake Zuhura. Interest yangu mimi ya kwanza ni gari na nyumba. Hata kama sina nyumba yangu leo, lakini nipo katika harakati ya kuwa na nyumba yangu. Na uko hapa, nini umekipendea kutani? Zuhura, hili gari ni la kisasa tunaweza tukasema, lakini vile vile ni gari ambayo inaendana na standard ya kazi yangu. Unajua ili mtu akuheshimu basi kuwa na kitu ambacho kitakufanya watu wakuheshimu nacho. Kama nitakuja na bajaji hapa Zuhura, hautanipa first reaction ya respect kwamba huyu ni Rami, lakini nikija na Prado at least. Kwa nini unahisi ungekuja na bajaji usiye respect? No, yani reality iko hivyo katika maisha. Hauwezi ukashindana na ukweli. Leo ambaye hana gari na mwenye gari kuna tofauti. Ambaye ana Corolla na mwenye Mark X ni tofauti. Mwenye Mark X na mwenye Prado ni tofauti. Kwa ili nishindane na ulimwengu wa kileo, lazima basi nitembelee kitu ambacho kitanifanya nionekane na mimi wa kileo. Ndio maana hujaweka huku tu giza huku hamna giza ili tuone wananchi. Hapana, mimi sio muhuni wa kufanya gari yangu yote liwe nyeusi. Kama vijana wenzangu wengine utakuta gari hata mbele ya kioo wanaika tinted ili asionekane. Huwezi kujua ndani wanafanya nini. Tuache hayo. Nini zaidi unapenda kwenye gari lako?
heshima anayopata ni kitu kikubwa sana kupitia hii gari. Unajua, ukiacha umaarufu wangu wa kujulikana, lakini pia gari hii ina nafasi kubwa katika kunipa mimi ile heshima kwa jamii yangu. Kwa hiyo cha kwanza naiheshimu kupitia hiyo heshima inayonipatia. La pili, mimi ile gari kwangu ni kitu cha kawaida sana. Naweza hata leo kama una mteja Zura nipigie simu, bwana Rami, ile gari vipi unauza? Nakwambia nauza kwa sababu mimi mwenyewe tukimaliza mimi naangalia kinachoingia zaidi ya kitu ambacho kilichopo sasa hivi, kwa sababu hapa hii gari hainiingizii pesa, lakini kama unanipa profit juu ya hii gari, mimi nakuuzia na nitaagiza nyingine. Kwa kipindi cha katikati nitatumia hata taxi. Tu hauna ile choice ya magari, labda hii ni gari yangu nitakaa nao for at least 5 years hivi. Nina dream car yangu, bado sijafikia dream car yangu. Ni ipi? Na leo naweza nikaisema, lakini baada ya miaka 2 ikabadilika. Kutokana na utamaduni na teknolojia yetu. Okay. Yeah. Ni ipi dream car? Kwa sasa hivi mimi naipenda sana Range Rover Sport ambayo inaanzia kuanzia mwaka 2014 kuendelea. Sio 2009, sio 2008. Range Rover Sport HSC diesel 2.7 2013 kuendelea. Yeah, that's gonna be my dream car for now. Kwa maana na kimbizana ili niifikie. Naweza nisifikie au naweza nikaifikia. Hiyo ni ya Mungu. Siwezi kujua. Kitu cha kwanza ukienda kununua gari, yaani umefika showroom hapa au ndo umeagiza gari, nini kitu cha kwanza kabisa unakiangalia? Gari, ubora wa kwanza wa gari ni mileage ya gari, imekimbia au imetembea kiasi gani, umbali wake umefika hatua gani. Hilo la kwanza la kuzingatia, kwa sababu kama itakuwa imekimbia sana au imetembea sana, ina maana ipo karibu na kuharibika baadhi ya vitu katika gari. Kutokana na hivi ni vyombo chuma vinasagika. Kwa hiyo naangalia sana low mileage, na pia naangalia rangi, na pia naangalia kama gari ilipata ajali maroon. Ya, na pia naangalia na ubora wa gari kwa nje wa bodi, kama haijawahi kupata ajali au la. Na hivyo vitu zikikamilika ndipo naweza nikanunua gari. Tusimulie, hauna kituko hata kimoja cha kukuta? Tukio la kushtukiza katika maisha yangu katika kuwa na kumiliki gari ni kipindi ambacho nilikuwa na gari ya aina ya Toyota Mark X. Ile gari bwana ilikuwa ni nzuri sana, ilikuwa ina low profile, tairi, ilikuwa ina body kit. Ilikuwa ni nzuri na rangi yake ilikuwa ya ajabu hivi. Lakini sasa nilienda sehemu nikaosha gari. Kwenda kuosha gari huwa kawaida mimi sinaga wasiwasi na mosha magari, nampa na ufunguo. Kumpa na ufunguo, mimi nikaa nimeingia kwenye mgahawa napata zangu chapati na chai. Ilikuwa asubuhi. Sasa nahangaika na kunywa chai, nanyanyuka sasa naenda kwenye gari na kutana na vumbi, hamna gari. Hey! Bana, mimi ninaona kama vile naota. Kwa sababu mazingira nikawa naona mbona ni kama vile naota, kama nimelala au bado niko kwenye hali ya maisha. Kuona kweli sipo katika usingizi, nipo katika maisha ya kawaida. Nikaanza kuwatafuta madriva taxi pale. Naambia bwana, nimekuja hapa gari yangu nimemkabidhi fundi, nimemkabidhi mosha magari anioshie gari yangu. Na hicho kijiwe sio kama wanitambui, wananifahamu. Yaani maeneo ya nyumbani. Yeah, kwa sababu mimi nyumbani Temeke. Lakini sasa nikawaona wale vijana wananiambia mbona hatukuona gari yako, kwa sababu gari yenyewe ilikuwa mpya, ilikuwa kama ina wiki moja. Nikashika kichwa. Sasa sikukumbuka kama gari yangu ikifika baada hatua ya mita 100 au 200 kuna kelele unaipata kwenye steering, lazima ubonyeze button chini ya steering huku ili uendelee kuendesha gari. Na hiyo nilipewa email kabisa kutoka Japan nilivyonunua ile gari. Sasa kutokana na yule mshtuko nikakimbia, nikachukua kwanza bajaji, nikakimbia Changombe polisi kutoa taarifa za gari ile kwamba nimepeleka gari kuosha gari na gari imeibiwa. Saa ngapi naanza mimi mwenyewe natetemeka, siamini kama bado gari yangu imeibiwa, kwa sababu sikuwa na gari nyingine na ndio hela yangu yote nimeingiza kwenye ile gari. Basi yule bwana polisi akaniambia hebu twende. Akachukua mapolisi wenzake, tukapanda kwenye Defender, tunazunguka Temeke nzima. Zile radio call zilifanya kweli kazi. Nikapigwa sana simu kwenye mapolisi, huko wapi gari ya aina fulani, na bahati nzuri nilisajili. Maana mimi na mchezo wa kuendesha gari ambayo haijasajiliwa. Sasa toka siku ile nikapata mafunzo ya kutomwamini mtu, lakini ile gari nikaja kuikuta
sio mbali sana na pale, kwa sababu gari ilizimikia mbele, lakini alichokifanya unyama akapasua kioo kwa hasira, kioo cha mbele, vioo vya pembeni, lakini side mirror hizi power windows zote nilizikuta.